Bokwano wange mwena nsensi balaba. Nsansi nyo okolachi. Mkwala. Nishimanyi mwena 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 abatu usa ibigambo ya kewisi guwa ulu unji batu wafi. Masine wazemo wana mauli ya watu usa ibigambo batu wafi. So kukwa wazakato wala tusa kukwa kukwa. Mwema zanyo wa aso mati. Baji nyo kwa kwanu wa nga hibi wana mitipaswa kutuka kukwa kukwa leo. Regardless, ne wazanyo ya usa ni wazabatu wana mwitini ya jemwe. Mweze katuona yenjini meyatoda. Mivaza nyo. Familia meyambuza. Tata wa imamo wami. Niva ganda wanga mwere paraso na wizo. Kwa mlanga family. Parasa hini chivuruche mu. Mchuru. Mchuru na mweda. Nimei change na kumi Februari. Kichawu izi na chuli ya chuli ya chiba ganda. Na efe chukumi ya unga wa mayangia family. Tuwa agara abantu, tuwe agariza, ati tuliwa marido, tuwa kishijia kuwa chiba chiba kwa lachi, kwa kwela. Neba zanyo, waganda vange wizo, ne palaso, kwa kwa mwikiriwe, chime tuita ngananga, palaso kili ambarara, nanae nyambo kasoroti. Wizo wagenda wa UK, nanae ziki ya ngenda, elegu, mwana, tuliwa manji wa mayanyo family. Yeah. Abu ngambajeko, neba zanyo, nyonyonyo. Kwa gambi wama tunakula gana mbiyari bieji. Mbiyari tuto wama lukula gana bibi na afuka family. Chaka binyeja. Ndozanti Uganda inibi gambi mfutianga abantu. Nataka uwe mbeira. Mbiyari tuto wama nina. Nami dunde onyo. Nami dunde onyo. Nami nige afuka digitator wa music. Kula usula nakabili duha kabili mwetaka. Nesi ngo kunyume nyonti zimu. Kama yantu wana watu na ya nonda. So. Never said you are looking the vision group. Who got one night at the moment? Booking the double kid day. I love you, my people. Gala's memory, Quagga Ugandan music, Namuto Napoleon, and Chibi, as you know, the ship. Never said you are even now, but I Uganda, but now watch you to soak a colour of cheap, warm. We're not to go on a jail. Bakwano wangu.